Είμαι Ιόντες. Είμαι Ιόντεσον. Κάμα λεντούρια με κουά impeached. I find it very strange. And it goes against the concept of supremacy of parliament itself. Κόμπα, now that decision by 149 members of parliament has now to go to a committee for verification. That is so Linturi, kwa heshima yako na heshima ya nchi, ujiondoe mapema. Lakini pia, ukiona ile inaitwa duck, when it moves like a duck, it quicks like a duck, hii lazima hii kitu ni. Yani kama waziri wako, ananuka kiasi hicho. Ndiyo tunasema sisi kama wana Azimio, we have been saying it. Tumesema na tukasema hatutawaachilia hapo mpaka wote watimuliwe mamlakani kwa kuongoza nchi vibaya, kuleta janga majanga. Of course majanga hawezi kuwa ndio wanaleta, lakini wanachangia pakubwa kwa kutoelewana. Ukielekea Nairobi kwa mfano, huku Gachagua anapeleka chakula, anataka kuambusha sijui governor Sakaja, sijui nini hiyo, anarudi maajabu. Competition when we should all be collaborating together.